Mama, chukua hizo pesa. Mama, unapeleka wapi hizo pesa? Unasemaje? Baba alipoondoka hapa kanaacha maagizo sije mtu yote aje kuchukua hela. Sasa unachukua unazipeleka hapo. Na kuambia mimi ninakopeleka. Kwanza wewe zinakuhusu nini hizo pesa? Ili genge wewe linakuhusu. Wewe umezaliwa umelikuta. Dada zako wote wamelikuta ili genge. Alafu wewe leo ndio ujifanye kimbele front wa kusimamia sana ili genge. Kulikoni mimi. Ili genge inapiswa kwako. Mimi na baba. Yaani achana kabisa na habari hii. Umesikia wewe? Unajifanya hali dini. Mtanashati, mtoto mzuri kwa babako sio kwangu mimi. Muangalie jumba lake mimi. Utafikiri gini la bugunu. Tena achana kabisa na mimi. Umesikia wewe? Mama lakini hata kama wewe umetanilaumu. Hivi unajua mzingu ulitoka wapi? Sasa utajuana wewe na babako. Mimi hela ndio ishachukua na naondoka. Mama mimi nitalaumiwa na baba. Zamana mmekuwa kama makondoo, kama si watoto wa familia moja. Fatuma, nilikuwa nakutegemea wewe, ujio wako hapa hawa wote watakaa vizuri, lakini kumbe wapi bure. Wewe ndio umekuwa chachu tokea kuja kwako hapa, kumbe bure kabisa. Ndio umezidi kuja kuharibu nyumba hii. Bora ungekaa huko huko kama kufa ufe kuliko kuja kutukuletea hapa madhara yote. Imekuwa kila siku ugomvi, maneno, nini, kila kitu. Wewe ni mkubwa lakini bure kabisa. Hebu dunia simama mimi shuke. Sina mtoto kabisa kabisa. Nilikuwa nakutegemea lakini bure. Hauna faida na familia hii. Hawa wadogo zako. Unafundisha nini? Mimi mzee wenu nikipita hapa ni watu wananionyesha vidole. Huyu. Kwa hiyo mnafurahi kabisa hii. Mnachokifanya pale barabarani mnaona wenyewe safi kabisa. Hata haya muoni. Tizama na una. Tumbo kubwa hilo. Kisa cha kutaka kwenda kujifungua mahali barabarani huko. Hali yako wenyewe kama hiyo, unaenda kuingia katika maugomvi yasiyo kuhusu. Mbona mtaka kuniua siku si zangu nyinyi watoto? Shughuli nyingine hii na. Wewe ndo hamna kitu, ndo bure kabisa. Wenzako wanagombana baada ya kwenda kuamulia, wewe ndo kwanza unachekelea unarukaruka kabisa. Faida yako? Si familia moja nyie? Na vigeregere unapiga. Kwa hiyo wewe unaona tubaki hapo. Wewe binti. Huwa kwenu hauna kazi za kufanya wewe. Ipo hii nyumba hii wewe imekupa nini? Kila anapokukataza wewe ndio kichocheo kikubwa cha kumfanya huyu kila wakati anagombana na ndugu zake. Hauna kazi za kufanya kwenu wewe? Na kuangalia siku nyingi wewe ndio kimbelembele ndio mleta maneno hapa. Huyu asingegombana na ndugu zake hapa, wewe ndio unaleta maneno, kisha baadaye unaenda huko kukaa pembeni unacheka tu. Kwani huna sehemu nyingine kwenda kutembea? Unafanya wenzako hapo waishi kwa angalia na wengine. Wewe Abduli. Wewe. Adabu za wapi hizo? Naelewa. Wewe Abduli. Wewe. Tumeshaonana na mimi nitokea asubuhi nyi. Wewe. Za kushinda. Za kushinda nishakuwa mimi niko mpilani hapa eh. Haki ya Mungu. Mungu anisamehe na kizazi hiki. Mwanangu. Tazameni mwenzenu huyu. Mtazameni mwenzenu sasa huyu. Hey. Anajiita sijui si kanka sijui si nani, wakati jina lake zuri kabisa Zuena. Yeye kuja kujiita jina ambalo hata afanani nalo. Jina lako zuri. Lakini hata siku moja hujawahi kuvaa gauni wewe. Mtazameni. Tazameni mwenzenu.
Hata siku moja sija kumuona kivagauni. Nguo zake za ajabu ajabu. Wallahi wewe siku moja kivagauni tu hapa napokea posa mimi. Lakini angalia. Na wewe Abduli, wewe jina lako zuri. Linasifika kila sehemu. Jina la maswahaba. Leo unaenda kujiita majina ya ajabu, sijui mnyama, buti, madula, sijui nini. Inakusaidia nini wewe? Sasa mzee si ugangster. Namuelewa. Sasa ninachokisema mimi sasa hivi hapa. Nataka niwaambie ni neno la mwisho. Na ili kila mmoja niwalisikie. Kila mmoja wenu masikio yake yawe wazi. Sitowaita tena na sitotaka kukaa tena na nyinyi kuzungumzia masuala haya. Ikiwa huyo kaka yenu ndo mkubwa. Lakini bure kabisa. Na nikiwaita tena Mungu mwenyewe ndo anajua. Na wewe Abduli, wewe ndio mtoto wa kiume. Lakini kwa tabia hiyo si nikutafutie dera. Kuna nyinyi mnafurahi uongo. Baba yenu ameleta salamu, mimi ndavulishwa dera au si? Afu mimi nikiongea usichekecheke, unachekea chekea nini unajua au achukulia poa. Kuna mimi mzee kashani alibia siku yani, tuenda ghetto. Baba, usiku wote huu umekaa hapo baba yangu, unapigwa na baridi. Kwani usi ndani kulala? Mwanangu, ndio upate kujua kuona. Hii ndio adha anonipa mama yako. Mpaka saa hizi hata sijui iko wapi. Ila baba hata kama, lakini usiku mkubwa na usiku na vitu chungu mzima vinatokea. Ungeenda kumsubiri mama ndani, sio hapa nje. Hapana mwanangu. Ni bora anikute hapa. Uko nje linaweza likamkuta jambo lolote. Na jamii hapa mimi haitonielewa. Lazima wataona mimi sijamtendea haki mke wangu. Kwa hiyo siwezi kuingia ndani mpaka atakaporudi ili niende nikale pamoja. Ila Rabi atamfanyia pesa atarudi akiwa salama. Acha tunta. Tamsubiri tu. Zuena. Oa, njoo mwanangu, njoo.
Njoo basi tulia. Usiku wote unaenda wapi? Msikitini. Baba, msikitini? Nikumbuka labda niangalie sura vizuri. Sura nikumbuka. Je. Mwanangu wa bendi pageni. Pageni hapa. Kila mtu akalale.